Yes, Merry Christmas. Merry Christmas. Tuikumbatie Sokabet tuweze kuenjoy. Na wakumbusha tu mwezi Novemba kupitia Sokabank kulikuwa na shilingi milioni 200 na watu tayari wameshaondoka nazo. Hapa nipo kuwapigia washindi. Je, mpunga wameuona? Eh? Kama mpunga wameuona, je, Desemba hii kuna shilingi ngapi? Watu wanajiuliza kuna shilingi ngapi Desemba, na kukumbusha tu nikiwa kama DC Mwijaku, balozi hai kutoka Sokabet, na hii ni Sokabank. Desemba kuna shilingi milioni 250. Ngoja nimpigie mshindi wangu wa Novemba, anambie vipi mzigo umeingia. Nakulela mama, nakulela, nakulela mama, nakulela. Mambo vipi? Sorry. Mimi naitwa Mwijaku kutoka Sokabet. Uhali gani ndugu yangu? Salama kabisa bwana. Bwana wewe ulishiriki Sokabank ya Sokabet, si ndio? Ndio bwana. Nakuuliza, pesa umeiona kwenye akaunti yako? Sijachungulia. Hebu weka loud speaker huko, unachungulia hapo hapo, usikate simu. Unihakikishie mzigo umeingia, angalia. Haya bwana, ngoja niingie hapa. Ingia uangalie ndugu yangu. Sawa, naingia hapa. Sasa hivi ingia na mimi nakusubiri hapa. Nijue Sokabet wametisha kupitia Sokabank. Haya, dakika moja bwana Mwijaku. Nakusubiri tu, wala usijali. Nakulela mama. Bana kusema Mwijaku kidogo, nisema Mwijaku vipi, lakini sauti. Sauti naijua. Sauti ukasema huyu ndio mwenyewe. Bwana. Na mimi ndio balozi hai wa Sokabet. Lazima nijihakiki mizigo imeingia kwenu. Angalia kwenye akaunti yako. Naona kama kuna milioni 5. Hiyo ya kwako ndugu yangu, sio kama, hiyo ni milioni 5 ya kwako. Yaani ndugu yangu hapo ninavyojisikia kwa sababu leo ni kwa sielewi kabisa yani. Yaani hapa niko napiga dua hapa na kuswali, nimeswali nasema yeye Mungu. Leo kwa niko vibaya. Kumbe bwana kuna neema almaula. Ishaingia. Bwana nimeingia hapa na nimeiona kweli bwana. Nimeamini kwamba nachosema ni kweli, maana nilikuwa naona labda ni lugha ya biashara, lakini hapa sasa nimeamini. Umeamini shilingi milioni 5 kwenye akaunti yako. Na kuna vijana wangu hapa ambao wengi walikuwa wakicheza, ananiambia wewe hamna kitu, mtawaonyesha hapa. Waonyeshe. Niambie bwana. Hapa hii ninachofanya ni kweli. Ndugu yangu nikushukuru na nikwambie tu endelea kuikumbatia www.sokabet.co.tz. Hiyo ndio kodi ya ushindi. Haya, asante sana Mwijaku. Haya, ni Sokabet ndani ya Sokabank. Mahela hapa. Bwana nampigia mshindi mwingine nijue vipi? Bwana mambo vipi? Safi kwema. Mimi naitwa Mwijaku DC, kipenzi cha Watanzania. Na kuuliza maswali ya msingi mawili. Pesa yako umeiona au bado hujaiona? Nimeiona. Shilingi ngapi? Sema watu wajue isijikane uongo, shilingi ngapi? Milioni 6. Milioni 6. Makofi kwako ndugu yangu, jipigie makofi hapo ulipo. Asante. Ndugu yangu hongera sana. Asante sana Mwijaku. Haya, shukrani. Shukrani na wewe. Hii ikawe njia pekee ya kurudisha furaha Desemba hii na njia pekee ya kuanza mwezi wa Januari kwa kishindo. Na kukumbusha tu Desemba hii sisi Sokabet kupitia Sokabank tuna shilingi milioni 250 ni za kwenu nyinyi wa Tanzania. Najua hapo ulipo huamini, lakini uliona watu niliowapigia simu. Wazio wamezichungulia fursa, wamezikimbilia. Na kukumbusha tu endelea kuikumbatia Sokabet kwa kuingia www.sokabet.co.tz. Hiyo ndio kodi ya ushindi. Achana na kelele nyingine. Hiyo ndio kodi ya ushindi wako. Ukiikumbatia hiyo umemaliza kila kitu. Na kukumbusha, wengi wamenufaika, wengi wametoboa kuikumbatia Sokabet. Unasubiri nini? December to remember, milioni 250 zipo kwa ajili yako. Usikae kinyonge December, ikumbatie Sokabet. www.sokabet.co.tz. Hala. Ukiwa na Sokabet ni rahisi na haraka kujisajili, tena bure kabisa. Kwenye simu yako ingia www.sokabet.co.tz, kisha bofya neno register au login juu kulia. Katika ukurasa mpya chagua usajili au registration. Jaza namba yako ya simu bila kuanza na sifuri. Baada ya hapo jaza password yako mara mbili kwenye kibox cha kwanza na cha pili. Kisha weka alama ya tiki kuthibitisha upo juu ya miaka 18. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa finish registration kukamilisha usajili wako. Na hapo utakuwa tayari kuweka bashiri zako kupitia Sokabet. Sokabet, amua ushindi wako.
Yes, mambo vipi, ni Sokabet Africa and of course ni street vibe moja kwa moja kutoka Manzese darajani. Nikukumbusha tu kwamba ni mwezi wa 12, mwezi wa sikukuu. Christmas hii hapa, mwaka mpya inafuata. Mwezi ambao zawadi ni nyingi, zawadi mfululu, zawadi za kutosha. Na sisi Sokabet bado tunaendelea kutoa zawadi. Nikwambie tu kwamba Sokabank Slots Tournament sasa hizi mzigo umeongezeka ni milioni 250, lakini pia kuna kitu kinaitwa multibet bonus kutoka 700% mpaka 1000%. Utake nini tena? Tukupe nini tena? Ingia www.sokabet.co.tz, lakini kwa kuwa tumekuja kuweza kutoa zawadi na ni msimu wa zawadi, basi leo tuko na ile dude letu. Mtu atalizungusha na pale ambapo itaangukia atapata zawadi yake. Ni aje? Ndiyo, fresh. Kama kawaida. Mzuka? Mzuka. Unaitwa nani? Naitwa Mustafa. AKA mzalamu wa kwanza kuvaa singlendi mikono mirefu. Sawa, mwanangu, ushawahi kupata zawadi kwenye maisha yako? Hapana, bado. Hujawahi kupata zawadi? Hapana. Basi zungusha hapa leo tuone unaangukia wapi. Dendende, shua. Haya, mzalamu tuone ataangukia wapi mwe. Ah, bwana amepata funguo. Hongera sana. Sio, unajisikiaje kushinda? Najisikia vizuri tena sana. Wewe unafanya ubashiri? Nafanyaga ila mara moja moja sana kwenye simu. Ila hii bado sijaelewi. Nataka munifundishe zaidi. Eh bwana, hii ni Sokabet Africa na leo mzaramo nataka nikufundishe kwamba Sokabet hapa kuna mtonyo, kuna pesa, kuna shilingi, kuna mbumba, kuna maela, sijui unahitaji kwako. Lakini niseme tu hapa Sokabet kuna utajiri. Cha msingi zaidi ingia www.sokabet.co.tz. Hapo kuna vitu vingi. Kwanza kuna Sokabank Slots Tournament. Hii na milioni 250. Lakini pia kuna kitu kinaitwa multibet bonus hadi 1000%. Umesanuka hujasanuka? Nimesanuka. Unaitwa nani? Naitwa tupa tupa kupata kuna Mungu. Tupa tupa kupata kuna Mungu. Kupata kuna Mungu. Ndio. Tupa tupa kupata kuna Mungu. Ah, weka kingi upate kingi. Wewe tupa wewe. Eh. Haya, zungusha mwana tutupa. Tuone azungusha tangukia wapi? Shua! Mzungushe huu hapa. Tupa tupa. Bwana tupa tupa ameshinda peni. Unajisikiaje kupata peni? Huu ni mnyama mwingi. Bwana umetisha sana. Hongera. Kama kawa. Kama kawa. Unaitwa nani? Ayubu Musa Kasim Omari. Ayubu Musa Kasim Omari. AKA Tanzania. Tanzania, wewe mara mwisho kupewa zawadi kwenye maisha yako ni lini? Toka nzaliwa yani ndio napewa zawadi leo. Na penye unaweka kama utapata au hutopata? Hakika kama nitapata au sitopata. Haya mwanangu, zungusha tuone. Shua. Tendende. Mwanangu umeamkia kwenye key holder, kwenye ufunguo. Unajisikiaje? Hawa uhakika. Utautumiaje tumia? Unaenda kuweka ufunguo nini? Yaani unaninginia? Mninginio yani. Wa ufunguo nao, si unajua saa hii sina. Vizuri sana. Makini sana eh. Mninginio fulani. Hata ukiwa unaongea naye kwa confidence. Sasa kumbe angalia funguo kwanza hapa twende ghetto. Ah, mwanangu vipi? Fresh. Mwanangu umekaa kikamanda yani. Kama kawa. Fresh. Ile ile. Kama kawa. Ile kikamandia nini? Kikamalia nini? Eh. Shukrani champion. Fresh. Sorry point trying. Kama kawa. Ombra bele time. Eh. Ametisha sana. Mwanangu hapa tunangukia wapi tukizungusha? Hapo tunajaribu mwanangu. Haya, tuzungushe. Dendende. Jamani mnisaidie, ni wapi hapa? Kikombe? Au ni makofi? Ah, ila hii ni makofi jamani. Ah, hii makofi bana. Bana mambo vipi? Fresh ndugu yangu. Kama kawa? Kama kawaida. Unyama? Wengi. Unaitwa nani? Naitwa Aucho. Aucho? Yeah. Tuzungushe mwanangu. Tendende. Shua. Mwanetu hataki kuangalia kabisa. T-shirt. Eh bwana, sogea karibu mwanangu. Umeangukia kwenye kikombe. Unajisikiaje kupata kikombe? Tulisikia ngo, nasikia fresh. Eh? Bwana kama. Nimekaje kaje shehe? Ka fresh. Pole sana kwa changamoto hii. Haina noma. Au upiki chai kwani? Ah, sio sana mwanangu. Sawa, mwanetu kikombe hiki hapa, lakini pia na kofia. Msogea kwa hapa karibu kabisa. Kitoa kikombe chako kabisa hapo. Toa kikombe kabisa. Toa kikombe. Eh bwana, ni Sokabet Africa. Kati mwanetu anaendelea kutoa kikombe, nikwambie tu kwamba hii kwa ni street vibe na unaweza kuendelea kufanya ubashiri kupitia www.sokabet.co.tz. Umeona mwanangu hapa ameshinda kikombe, lakini pia ameshinda kofia. Hata mwenyewe unaweza kushinda pia kupitia www.sokabet.co.tz. Na nikumbushe tu kwamba Sokabank Slots Tournament bado inaendelea na saizi dau limeongezeka hadi milioni 250, na multibet bonus bado ipo. Saizi kutoka 700% hadi 1000%. Huu ni msimu wa zawadi. Huu ni msimu wa sikukuu, huu ni msimu wa sherehe. Mwanangu, mimi nataka tuangalie pale, alafu tuseme Sokabet amua ushindi wako. Sokabet amua ushindi wako. Sema ai. Ah. Sokabet nyie. Sokabet nyie. Tantoa roho. Acha kabisa bwana. Hii ni Sokabet Africa.